Chese, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu mmeende kituo chako bora jasogezee update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakulai sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bao Media kwa wakati. Chese bwana, moja studio ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kutoa mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki mdogo wa taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshusha kichambo mwanadada all the way from Marekani. Hapa namzungumzia dada wa taifa bana, Mange Kimambi. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kutangaza kusema kwamba Diamond bana amtaki Zuchu, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Zuchu ameamua kufuta posti ile ambayo aliposti kwa Instagram ya kusema kwamba ameamua kuachana bwana kubwa Diamond, lengo na nia kumplease Diamond warudiane, lakini Diamond kwa laundi bana kama vile amekaza hivi amtaki mwanadada Zuchu arudi maishani mwake. Sasa baada ya Mange Kimambi kutoboa hiyo siri, baadhi ya mashabiki kama vile walimuunga mkono Mange Kimambi na kusema kwamba kweli kabisa kama kwamba uchawi huo una mwisho, kwa kwamba Zuchu na mama yake walikuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond aweze kumpenda Zuchu ili aweze kujipatia kipato, kwa sababu mama yake na Zuchu hivi sasa mziki wa taarabu bana umemtupa mkono, kwa kwamba maisha ambayo anaishi mama yake na Zuchu pamoja na mtoto wake Zuchu yamekuwa ni maisha fulani hivi kama magumu hivi, ndio maana mama yake na Zuchu aliamua kumpeleka mwanadada Zuchu pale Wasafi ili aweze kwenda kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond aweze kujipatia kipato. Kumbe walikuwa na yao bwana, kwa maana kwamba Zuchu atakapofika pale Wasafi ili aweze kuwa na mahusiano na mkubwa Diamond. Na tunakumbuka kipindi fulani hivi Diamond alikuwa na mahusiano na mwanadada Ali ambaye ni mtangazaji wa pale Wasafi, lakini tokea mwanadada Zuchu alipoingia pale Wasafi kukua kuna mgogoro baina ya Zuchu na Ali, kwa maana kwamba walikuwa wakitumia kila namna ili Zuchu awe katika mahusiano na mzimu wa Diamond. Na ukweli ni kwamba mama yake na Zuchu bwana, hili swala kama vile aliwaini hivi, kwa maana kwamba Diamond alikuwa katika mahusiano na Zuchu, na tuliona kwamba takriban miaka mitatu bwana Zuchu na Diamond walikuwa katika mahusiano, na ukweli ni kwamba Diamond alikuwa akimtunza sana mwanadada Zuchu, kumpatia zawadi, lakini pia kumpatia mambo mengi sana ikiwemo swala la pesa. Sasa kitendo cha mwanadada Zuchu bwana juzi kati hivi kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond, kiukweli huenda mama yake na Zuchu kama vile ilimkwaza hivi, na tuliona kwenye interview mbalimbali ambazo kwa akizungumza mama yake na Zuchu ilionekana kwamba akimzungumzia Zuchu kusema kwamba atambui sio mahusiano ya Zuchu na Diamond, lakini kama vile ilikuwa ikimuuma hivi kuonekana kwamba kwa nini Zuchu ameamua kutangaza kuachana na Diamond. Sasa baadhi ya mashabiki walizungumza sio kwamba Zuchu ameona kwamba Diamond ni mwiba mchungu, kwa maana kwamba Diamond sio mwanaume, mwanamke mmoja. Kwa hiyo hicho kitu kusema kwamba yale ambayo alikuwa akiyapata kwa mkubwa Diamond kama vile lilifikia mwisho, kwa sababu hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho, kutokana na yale ambayo Diamond amekuwa akimfanyia mwanadada Zuchu, japokuwa amekuwa akijipatia kipato amekuwa akijipatia maokoto kutoka kwa mkubwa Diamond, lakini yale ambayo amekuwa akiyafanya Diamond kwa Zuchu kiukweli alimshinda mwanadada Zuchu, kwa sababu unaambiwa kwamba Diamond alikuwa akibadilisha sana wanawake, na hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia kumuona mpenzi wake akiwa na wanawake wengine. Lakini pia familia ya Diamond ilikuwa imtaki Zuchu wazi wazi, na wote tulikuwa tunaliona hilo swala mamake na Diamond mara kadhaa kwenye interview mbalimbali amekuwa akizungumza kusema kwamba hataki kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya Diamond. Amekuwa akizungumza kusema kwamba anachoelewa ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake. Yote haya yameonekana tu kwamba kama vile mamake na Diamond alistuka vile kuona kwamba mamake na Zuchu alimpeleka pale Zuchu ili aweze kujipatia kipato kwa bwana mkubwa Diamond, na yeye kama mama kitu hicho kimekuwa kikimuuma sana. Kwa nini mtoto wake aonekane kama shamba la kipato, kila kitu amekuwa akimpatia mwanadada Zuchu? Ni kitu ambacho kilikuwa kikimuuma sana mama yake na Diamond, ndio kufikia tua Zuchu kuamua sasa ni bora amwache bwana mkubwa Diamond na maisha yake. Ukiachana na mama yake na Diamond, ukiachana na Diamond mwenyewe kumtengenezea mazingira ya kutaka amini kumkataa mwanadada Zuchu, baadhi ya mashabiki pia walikuwa wakizungumza mara kadhaa kwa mtoto jamii pamoja na mwanadada Mange Kimambi kumwataki mwanadada Zuchu, kwamba Zuchu anapokuwa kwa bwana mkubwa Diamond wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende Zuchu, mpaka kufikia mbali zaidi mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba atahakikisha yeye na mashabiki watafanya kila linalowezekana Zuchu aondoke kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo shida kwamba kwa kile ambacho Zuchu alitangaza kuondoka kwenye maisha ya Diamond, kilionekana ya kwamba Mange Kimambi alikuwa akihusika na mmoja au nyingine, lakini pia kilionekana kwamba Mark na Diamond alihusika na mmoja au nyingine, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki walihusika na mmoja au nyingine kumuondoa mwanadada Zuchu kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond. Sasa siku ya jana kuna moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari hapa kwa Tanzania, mamake na Zuchu anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, alizungumzia hili swala kuonekana kwamba kama vile limemuuma sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakishinikiza sana Diamond kumwacha mwanadada Zuchu, lakini pia wamekuwa wakimwandama sana Zuchu mdogo jamii tokea amekuwa katika mahusiano na mzima Diamond, na sasa mwanadada Mange Kimambi yeye ndiye ambaye amekuwa akichochea haya mambo ili Diamond aachane na mwanadada Zuchu, na yametimia baada ya Zuchu kutangaza kwamba ameamua kuachana na mkubwa Diamond. Na baadaye tukaja tukiona kwamba Zuchu alifuta ile post na kutaka kurudiana na Diamond, na kuonekana kwamba kama vile Diamond ameweka msisitizo kwamba hataki kurudiana na mwanadada Zuchu, na ndio maana hata siku
jana kwenye birthday ya mwanadada Zuchu, Diamond ya kuhusika kwa lolote ya kumposti Zuchu wala kuwa na mpango wote na mwanadada Zuchu. Kwa dhahiri kwamba imeonekana jitihada ambazo amezifanya mwanadada Mange Kimambi, jitihada ambazo amezifanya mama yake na Diamond, lakini pia baadhi ya mashabiki kama vile zimetiki hivi baada ya kuonekana kwamba Diamond ameweka mkazo kwamba hataki kurudiana na mwanadada Zuchu tena. Kwa Zuchu kama atashindwa kuwa mfanyakazi wa Wasafi, basi aondoke pale Wasafi, kwa sababu swala la mapenzi na Diamond ni swala ambalo halitawezekana tena. Sasa mama yake na Zuchu amelizungumzia swala kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakitumia nguvu sana kumuondoa mwanangu kwa Diamond, na itoshe tu kusema kwamba yametimia yale ambao wamekuwa wakiyataka. Sasa ameamua kuondoka kwenye maisha ya Diamond, waende wao, kwa sababu imekuwa kama vile ikiwauma hivi kuonekana kwamba mwanangu yupo katika maisha bwana kubwa Diamond. Sasa kitu ambacho nataka niwaambie kwamba Zuchu kabla ya kukutana na Diamond alikuwa na maisha yake na alikuwa mazuri sana. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba sio maisha ya Zuchu eti imebadilishwa na Diamond, ila Diamond naye pia kupitia huyu Zuchu kuna namna ambavyo amefaidika. Kwa hiyo wote walikuwa wanategemeana kwa kwamba Diamond alikuwa akimtegemea Zuchu na Zuchu alikuwa akimtegemea Diamond. Sasa swala mahusiano ya Diamond na Zuchu ni swala ambalo mimi kama mama pia nilikuwa silitambui, lakini mitandao ndio ilikuwa ikiandika mara kadhaa kwamba Diamond na Zuchu wapo katika mahusiano juu yale ambayo amekuwa akiyaonesha wao wenyewe. Na mimi nilimpeleka Zuchu pale Wasafi ili awe mfanyakazi wa Diamond na wala sio swala la mapenzi. Sasa swala la mapenzi huwa linaibuka tu muda wote na saa yote. Sasa kitendo cha Zuchu kuamua kutangaza kuondoka na maisha ya Diamond alafu watu wengine kufurahia ni kitu ambacho kimekuwa kikinishangaza sana. Kwa hiyo kumbe walikuwa kitamani kumuona Zuchu akiondoka na maisha ya Diamond ili waende wao. Sasa tayari mwanangu ameondoka na maisha ya Diamond, kama wanamtaka Diamond basi waendelee kuwa nao. Sasa mama yake na Diamond alimaliza kuzungumza hayo kwa uchungu, kuonekana kwamba mtoto wake ameondoka na maisha ya bwana kubwa Diamond, yaliyokuwa bado yalikuwa kitamani kumuona Zuchu akiendelea kuwa katika mahusiano na mzima Diamond, licha kuwa amekuwa akikataa kama vile kinafiki hivi kusema kwamba atambui mapenzi Diamond na Zuchu. Lakini za chini kapeti zinaeleza kwamba mama yake na Zuchu alikuwa akifurahishwa sana kuona mwanae akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond. Bwana ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa baadhi ya mashabiki wamemwataki sana mama yake na Zuchu kusema kwamba wewe mama ulikuwa ukitamani, lakini pia umekuwa ukipenda kumuona mwanao akiwa katika mahusiano na Diamond. Hiyo ni ukweli ambao haufichiki, na hakuna mama ambaye hapendi kumuona mtoto wake akiwa na mwanaume kama Diamond, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao kwanza ni maarufu lakini pia wana pesa. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba amekuwa akikataa tu kinafiki, na ni kweli mmekuwa mkitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kumpenda mtoto wako, na ndio maana uchao umeisha nguvu. Sasa mnaamua kutafuta namna ambavyo kujivua kuonekana kwamba kama vile utambui mapenzi ya Diamond na Zuchu, lakini ukweli ni kwamba unaelewa Diamond na Zuchu akiwa katika mahusiano kwa muda mrefu sana. Ni kauli ambazo zimetoka baadhi ya mashabiki kwa hiki ambacho kinaendelea kumtoka jamii, na kusema kwamba mama yake na Zuchu lengo lake la kumpeleka Zuchu pale Wasafi ilikuwa watoke kimahusiano na Diamond, wala sikata hilo swala. Sasa wewe mpenzi Fatboy Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kabacho msogezea? Unasema kwamba ni kweli mama yake na Zuchu alimpeleka Zuchu pale Wasafi ili awe mpenzi wa bwana mkubwa Diamond, au alimpeleka pale Wasafi aende kufanya kazi? Drop your comment hapo chini juu ya kabacho kinaendelea. I hope umeenjoy na utafikia, lakini pia unaweza drop your comment hapo chini juu ya kabacho kinaendelea kutuambia kwamba unatamani Diamond na Zuchu warudiane au unatamani iendelee kuwa hivi hivi kwa kwamba Diamond awe na maisha yake na Zuchu awe na maisha yake. Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Tutakutana next video. I hope umeenjoy na utafikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa nyingine kale ambapo kuna trend Fatboy Media, ambacho naomba tu nikuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Andrew, the most expensive presenter from Fatboy Media. Baki nasi for more updates.